Where is Maverick Aoko? Aoko alikuwa reported missing sometimes back. Na since apote, atujemona akikuja TikTok live, atujemona akishoot any video. The only thing that we see is someone using her account. Na uyo mtu anasema kwamba Aoko alimpatia permission atumie hiyo account akwe anapost on her behalf. But unajua anything can happen hapa Kenya. Mnaweza kuwa mnafikiria ni Edu Aoko ana tweet, kumbe ni DCI amekaa mahali fulani alilogin kwa account ya Aoko. Saizi unapata tu wanatufunga tu macho, unaona? Wanatufunga tu macho, unapata tu ni msee fulani tu zingiri ana tweet akijifanya yeye ni Edu Aoko na kwamba kuna permission ya Aoko. Ili si tuendeleange kufikiria Aoko ako sawa. So the only information watu wana rely on kujua kama Aoko ako poa ama yuko poa ni Babu Owino. Babu Owino amekuja on Twitter mara kadhaa akisema ameongea na baba Aoko na baba Aoko amemwashua kwamba Aoko is okay. Unaona? Na this can happen, unaona? Maybe Aoko anaweza kualifanywa kitu. Then baba Aoko aka threateniwa, akaambiwa aseme kwamba Aoko is okay or else akisema Aoko is missing, something might happen to him. Or maybe it is true, Aoko was silenced na akaambiwa anyamaze na atweet anymore. But this is very unlikely of her, since tunajua ni mtu vocal na ni mtu ajai kuwa na fear yote ya kuongea. Kama angekuwa ako sawa, angekuja live hata TikTok aambie watu kwamba ako poa na wasikue na wasiwasi. Lakini she has not done that. Watu wamefika mahali wakaanza kuwa suspicious, wakaanza kudoubt wakisema kwamba huyo mtu ana tweet from account ya Aoko, si Aoko mwenyewe na si aid wake, most likely ni polisi fulani ana tweet from somewhere. So after watu wame raise hizo suspicions, wakaanza kuuliza maswali nini, account ya Aoko this morning imekuwa deactivated. Don't you think that hapa tunachezwa?